siku nyingine tena njema na Bwana anatubariki na tumeingia katika nyumba yake takatifu. Kwa hivyo acheni roho zetu zifurahie ikiwa mbele yake, tukijua kwamba hakika hapa ndipo tunastahili kuwa mbele yake Mwenyezi Mungu. Tumempa mioyo yetu aje ndani yetu, kama vile alisema mahali kuna wawili au watatu wamekutana kwa ajili ya jina lake, yeye yuko hapo katikati. Kwa hivyo tufurahie kwa kuwa Mungu wetu yu hapa, yu miongoni mwetu, na hakika anazidi kutenda kulingana na mapenzi yake katikati yetu. Bwana asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo hebu na afternoon tukaingia katika kitabu cha Zaburi 104. Somaji tusomee 104 kuanzia hapo kwanza. Psalm 104 from 1. Ngoro yakwa haga Jehova, Jehova Ngai wakwa, we uri munene muno. Wĩgwĩkĩte ũtĩĩku ona ũkari, ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo, we nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ ta kĩandarũa. Nowe ũrĩa ũigĩrĩire mĩgamba ĩrĩa yakĩirwo nyũmba ciake cia ngoroba igũrũ rĩa maĩ. Nowe ũrĩa ũtuaga matu ngari yake ya kũmũkuua, nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhamu. Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Huwafanya malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa moto mkali. Uliiweka nchi juu ya msingi yake, isitikisike milele. Ati nafsi yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adama, umejivika nuru kama vazi. Tunamsikia mtunga Zaburi hapa akinena kwamba ati nafsi yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana wangu, Mungu wangu, ambaye amejifanya mkuu sana. Kwa hivyo ananena kuhusu ukuu wa Mungu wake. Umevikwa nuru kama vazi. Kwa hivyo huyu Mungu amevikwa nuru kama vazi. Na hata umesikia mhubiri hapo mbele akinena kuhusu Yesu Kristo vile alikuwa amegeuka na akawa nuru, akawaka kama jua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu huyu hujivika nuru kama vazi. Ni Mungu ambaye ni mkuu. Hakuna mmoja wetu hapo utembea amejivika nuru kama vazi, lakini Mungu tukiona ukuu wake huwa amevikwa nuru kama vazi. Uzitandika mbingu kama pazia, kuziweka nguzo za orofa zake majini. Kwa hivyo anaweka hata nguzo za orofa zake majini. Kwa hivyo ni kuonyeshana kwamba yale mambo ambayo yeye kama Mungu anatenda ni mambo ambayo ni makuu, ambayo mwanadamu hata hawezi. Yale mambo kuziweka nguzo za orofa zake majini. Kwa hivyo ni vitu ambazo kwetu sisi kama wanadamu sio rahisi kutenda. Ni mambo makuu. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Kwa hivyo sio Mungu ambaye hutenda mambo yale sisi kama wanadamu tunaona kama ni kawaida. Ni Mungu ambaye hutenda the impossible, mambo ambayo sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hivyo hata wakati tunamdescribe, tunanena kumhusu, hatuwezi kumlinganisha na mwanadamu. Hatuwezi kumlinganisha na utajiri wetu, akili zetu, ukuu wetu, ama yale mambo ambayo kama wanadamu tunaweza sema tumeaccomplish ama tumetenda. Yale yeye anatenda ni tofauti zaidi. Tunaonelea Mungu ambaye amevikwa nuru kama vazi, ambaye amekanyaga mawingu, amezifanya ziwe gari lake. Bwana asifiwe. Hata ndege wa angani hawezi simama juu ya mawingu. Na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
kilichoumbwa ambacho kinaweza kwenda vile. Bwana apewe sifa. Lakini huyu Mungu ni Mungu ambaye sio wa kawaida. Sio mambo yale anatenda, sio mambo tumezoea. Sio mambo ambayo tunakutana nayo kila siku. Kwa hivyo na ni yeye tunakuja kumuinua juu. Ni yeye ambaye tunamuomba siku ya leo. Ni Mungu ambaye kweli ni wa ajabu. Hufanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Uliweka nchi juu ya msingi yake, isitikisike milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ni Mungu ambao kweli ni wa ajabu. Na mambo yale anatenda ni ya ajabu. Bwana apewe sifa. Watumishi wake, malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Bwana asifiwe. Amen. Uliiweka nchi juu ya msingi yake, isitikisike milele. Hakika tangu ulimwengu uumbwe, tangu mwanadamu akanyagishe miguu yake katika hii dunia, tumeishi miaka mingi. Na hakika haijatikisika. Hakika hatuwezi sema kwamba itabomoka vile nyumba nyingi ambazo sisi tunajenga zinabomoka. Bwana asifiwe. Bado dunia yake iko. Aliweka juu ya msingi isitikisike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mjengo wake ni mjengo wa milele. Kile alijenga ni ya milele. Bwana asifiwe. Vile alipanga ili ya ujenge ni jambo ambalo yani architecture yake sio karibu na ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Aliijenga na akaifanya kwamba haiwezi ikatikisika milele na milele. Uliweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele. Bwana asifiwe. Tunasoma 6. Ndere amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo ndĩkaguke nyenyeka ona tene. Wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo, maĩ magĩgĩikara mathikĩte irima. Ningĩ wamakũma makĩũra, ngwa ciaku ciagamba makĩgwata o kũhahũka. Irĩma ikiumĩra cienda igĩgĩcoka na thĩ, magĩgĩkinya o harĩa wamathondekeire maikarage. Wamekĩrire mũhaka ũrĩa matangĩagarara nĩguo matigacoke kũhumba thĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe. Uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi. Uliweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele. Uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi. Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Bwana apewe sifa. Kumbukeni hata wakati tukiangalia hapo katika Genesis inasema kwamba hapo mwanzo Roho wa Mungu akaenda juu over the deep. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kulikuwa ni kama kuna maji hata hapo mbeleni. Bwana asifiwe. Na hata baada ya hiyo tunaona kuna wakati tena mvua ilinyesha katika ulimwengu wakati wa Noa. Na kukawa na maji ambayo inasemekana kwamba ilikuwa imefunika hadi milima. Bwana asifiwe. Amen. Na tunaambiwa kwamba uliifunika nchi kwa vilindi kama kwa vazi. Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi. Bwana asifiwe. Yaani hata wakati dunia ilikuwa imefunikwa na maji. Bwana asifiwe. Iwe ni wakati wa Nuhu ama hata hapo mbele. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa kukemea kwake Mwenyezi Mungu, hiyo maji ikaondoka. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ilitii sauti ya Muumba, huyu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi. Bwana asifiwe. Amen. Maji yamefunika mpaka milima, lakini kwa kukemea kwa Mungu maji kaenda zake kasi, mbio sana. Bwana asifiwe. Imekemewa na Mungu, ondoka. Bwana asifiwe. Ondoka, wacha kufunika nchi, na hiyo maji ikakimbia. Ati yakapanda milima, yakateremka mabondeni mpaka mahali ulipo yatengenezea. Umeweka mpaka
yasitupite wala yasirudi kuifunikiza nchi. Umesoma mpaka hapo? Soma naye. Soma 8 na 9. Irima ikiumera cianda igigicoka na thi magikinya o haria mathondekeire maikarage wamekirire muhaka uria matangiagarara niguo matigacoke kuhumba thĩ rĩngĩ. Ati kwa hivyo kwa sauti ya Mungu akakemea hiyo maji ikarudi nyuma, yakapanda milima. Kwa hivyo milima ikainuka na mabonde ikashuka. Bwana apewe sifa. Amen. Mpaka mahali ulipoyatengenezea umeweka mpaka yasiupite. Kwa hivyo Mungu akaweka mpaka ati maji isivuke hiyo mpaka. Bwana asifiwe. Akaweka mpaka yasiupite wala yasirudi kufunika nchi. Na hata alimwambia Nuhu hatamaliza dunia na maji tena. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo maji ikafika ikawa hii ndio mpaka yako, hautavuka hapa. Bwana asifiwe. Amen. Tunaona Mungu ambaye ni mkuu. Hata binadamu wakisema tuko na teknolojia, tuko na mambo gani, tunaona hata Amerika kuna wakati ilifika maji wakazama kule na maji. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo mwanadamu hana nguvu, hana uwezo kama Mungu. Hana hekima kama ya Mungu. Hana nguvu ambazo hizi Mungu ako nazo. Ati mpaka akaambia maji isivuke hapa na maji inakaa pande ile. Na ndio unaona hata ukienda hata kama umeenda Mombasa ama umeenda mahali utaona maji iko na mpaka, haifai kuvuka. Hiyo uje mpaka hapa inarudi. Ni Mungu aliambia usivuke. Bwana asifiwe. Amen. Ni Bwana aliambia. Hiyo vile umekaa hapo unafurahia kuangalia hiyo maji. Haifiki mahali huko sababu Mungu aliambia usivuke. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Si ati hivyo ndivyo kulikuwa. Ni Mungu aliambia usivuke kwa sababu kuna wakati hiyo maji ilikuwa imefunika ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Amen. Na ikaambiwa rudi na usivuke hapo na ikatii. Bwana asifiwe. Amen. Dunia ambayo tumesimama juu yake bado iko. Kwa nini Bwana alisema? Ameiweka kwenye msingi yake. Bwana apewe sifa. Amen. Hata hatujui vile alimtengeneza, lakini ameiweka haiishi na isitikisike milele. Bwana apewe sifa. Amen. Ati soma kuanzia 10. Niwe uria utherũkagia ithima cianda-inĩ igaikũrũkagĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka irĩma nĩcio inyuagwo nĩ ndara gĩthaka o yothe nĩho njagĩ ciĩnyotoragĩra kũu ngurumo-inĩ ciacio nĩkuo nyoni cia rĩera-inĩ itũũraga ikainaga ihonge-inĩ cia mĩtĩ aitagĩrĩria irĩma maĩ moimĩte ciũmba-inĩ ciake iria cia igũrũ werĩ thĩ ĩgakĩhũna maciaro ma wĩra waku. Bwana asifiwe. Ati hupeleka chemichemi katika mabonde, zapita kati ya milima. Kwa hivyo ukiangalia huko katikati ya milima unaona kuna maji inapita huko. Bwana asifiwe. Amen. Ni Bwana ameiweka, ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Ati zamnyesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu huzima kiu yao. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hiyo maji kule inaenda ati hunywesha kila mnyama wa kondeni. Kwa hivyo ukiwafikiria wanyama wale wako kule kondeni, wote wanaenda kunywa hiyo maji ambayo Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. Ati hunywesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu huzima kiu yao. Bwana asifiwe. Amen. Wewe mahali umekaa hata sasa dakika hii hatujui kuna wanyama wengi ambao wanazima kiu yao kwa kuinywa hiyo maji ambayo Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. Ati kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Bwana asifiwe. Amen. Ati kando hukaa ndege wa angani, katika matawi hutoa sauti zao. Na hakika kuna mahali unaweza fika usikie ndege wa angani wametoa sauti. Wao ni kuimba, wanaimba. Wamenyweshwa maji na huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Amen. Ati huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba
mazao ya kazi zako. Bwana asifiwe. Amen. Nchi imeshiba mazao ya kazi zako. Huinywesha milima toka orofa zake, na nchi imeshiba mazao ya kazi zako. Bwana asifiwe. Amen. Tunaona Mungu ambaye hakika ni mkuu na amejawa na upendo. Sio tu wetu sisi wanadamu, angalia hata wanyama. Amewapa maji na hata chakula ndio hiyo wako nayo. Bwana apewe sifa. Hebu endelea 14. Niwe utumaga nyeki ĩringũre ya kũrĩo nĩ mahiũ na agakũria indo cia kũmera iria irĩ ũteithio harĩ andũ tĩĩri-inĩ gũkiumage irio. Ona ndibei ĩrĩa ĩkenagia mũndũ ngoro, ona maguta ma gũtũma ũthiũ wake ũkengage, ona mũgate ũrĩa wĩkagĩra ngoro ya mũndũ hinya. Mĩtĩ ya Jehova onayo nĩ ĩhũnaga, oyo mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni ĩrĩa ahandire. Thĩinĩ wayo nĩkuo nyoni ciaraga itara ciacio, nayo njũĩ-rĩ mĩkaraba-inĩ nĩkuo nyũmba yayo. Mĩkarakaba-inĩ nĩkuo nyũmba yayo. Irĩma iria ndaya nĩkuo gwa tũbũri twa werũ, ndwaro-inĩ cia mahiga-rĩ nĩkuo mwangĩro wa ikami. Ati huyameesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya wanadamu. Yaani yeye ndiye anafanya majani kumea. Huyameesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo hatuwezi sema chakula tunapata sababu ya akili zetu. Ni Mungu ameweka chakula, hiyo mboga tuipate kama chakula chetu. Bwana asifiwe. Ni yeye amepatia wanadamu chakula. Yeye ndio umeesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya wanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Sababu anajua lazima tupate chakula, na hiyo chakula ametuwekea pale, twende tuitoe katika nchi. Bwana asifiwe. Ati na divai imfurahishe mtu moyo wake, aungaze uso wake kwa mafuta, na mkate umrudishe mtu moyo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile tunakula, kile tunakunywa imetoka kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Sio akili zetu. Usiseme ni sababu yule amekuajiri kazi amekupa mshahara. Bwana asifiwe. Ni Mungu ametupatia chakula kama wanadamu kwa jumla. Bwana asifiwe. Amen. Yeye ndiye anameesha hiyo majani kule ili tupate chakula chetu kwa nchi. Bwana asifiwe. Amen. Ati na mkate umrudishe mtu moyo wake. Miti ya Bwana nayo imeshiba, mierezi ya Lebanoni aliyoipanda. Ndimo ndege wafanyamo vitundu vyao, na kongoro misonobari ni nyumba yake. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo hata miti imeshiba. Yeye ndiye amepanda hiyo miti, na ndege wameenda wametengeneza hata nyumba zao ndani ya hiyo miti. Bwana asifiwe. Tunapita kwa hii dunia, unasikia kelele za watu pande hii na pande hii, lakini ukiketi chini na kufikiria, hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mahali tumesimama, chakula ambacho tunakula, wanyama ambao unasikia wakipiga nduru huku na kule, wakiimba, wakipuruka angani, miti ambayo inamea, manyasi ambayo unaona ikimea pale nje, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Maji hata ile inapita wakati akikumenyesha, ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama tumesimama kwa mjengo wake, kile amejenga, nasi tumesimama tukiuangalia na tukishindwa, kweli huyu Mungu wetu ni Mungu wa aina gani? Bwana asifiwe. Hebu soma kutoka 18. Irĩma iria ndaya nĩkuo gwa tũbũri twa werũ, ndwaro-inĩ cia mahiga-rĩ nĩkuo mwangĩro wa ikami. Mweri-rĩ aumbire ũtuĩke wa kũmenyithanagia mahinda, riũa narĩo nĩrĩmenyaga ithũĩro rĩarĩo. We ũtũmaga kũgĩe nduma gũgatuĩka ũtukũ, rĩrĩa nyamũ ciothe iria cia mũtitũ ikungaga ikoimĩra.
Mĩrũthi ĩrĩa mĩthĩ ĩkarumaga nĩ kwĩrirĩria ndĩa yayo, ĩkarũmaga nĩ kwĩrirĩria ndĩa yayo, ĩgagĩtagia irio ciayo harĩ Mũrungu. Riũa rĩkĩratha nyamũ igethiĩra, ikearahania imamo-inĩ ciacio. Andũ makoima na nja magathiĩ wĩtungatĩri-inĩ wao, magatinda wĩra-inĩ wao o nginya gũtuke. Ati milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la waribari. Bwana apewe sifa. Hapo kwa Kiingereza nawaita rock badgers. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kule kwa milima kuna mbuzi wanaishi kule kwa milima. Mlima umekaa hivi, kuna mbuzi wengine huishi huko, hata ukimbia juu chini, na wamekaa kwa mlima ambao umekaa hivi. Bwana asifiwe. Mungu amewapatia makao kule. Bwana asifiwe. Na ukiangalia na vile huo mbuzi upande huo mlima, wewe mwenyewe hauwezi pita pale bila usaidizi. Kwa hivyo kuna wanyama hata kule kwa milima, hata kwa mashimo kule, ni Mungu amewatengenezea mahali na wako kule wakiwa wote. Bwana asifiwe. Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake. Bwana asifiwe. Mwezi uko pale kwa sababu ya nyakati. Tunatumia hata mwezi kujua wakati. Bwana asifiwe. Na jua latambua kuchwa kwake. Kwa hivyo jua, wakati huu jua iko hapa juu, na baada ya masaa machache utaona jua imeenda chini. Bwana asifiwe. Inajua masaa yake. Na kuna wakati Bwana alisema hakuna mtu anaweza ondoa hiyo covenant yake ya usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio jambo inatendeka by accident. Ni Bwana alitengeza covenant ati kwamba kutakuwa na usiku na mchana, usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jua wakati wake wa kwenda, wakati wa kuja na wakati wa kwenda. Hakuna mwanadamu huamka anasema leo jua umechelewa. Bwana asifiwe. Sisi uchelewa hata kazi kule tunaenda. Sisi uchelewa hata katika yale mambo tunajitendea wenyewe. Lakini jua haichelewi. Kwa nini? Inajua wakati wake. Bwana ndiye aliambia wakati huu na wakati huu ni wa kwenda. Hautakaa enda wakati fulani, rudi wakati fulani. Bwana asifiwe. Nasi tukiwa hapo ulimwenguni tunaona jua imechomoza na jua imeenda chini. Bwana apewe sifa. Ati yeye alifanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake. Wewe hufanya giza kukawa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu. Kwa hivyo Mungu ndiye analeta hata hiyo giza. Bwana asifiwe. Amina. Sababu huo sio mchana kila siku. Kuna wakati kuna giza, kuna wakati kuna kwa mchana. Ati usiku ikifika, wanyama wanatoka nje, wanaanza kutambaa. Bwana asifiwe. Kumbuka usiku wewe ni kulala ulale. Lakini usiku ukifika, kuna wanyama kutoka nje na kuanza kutambaa kule. Bwana asifiwe. Amen. Wakati sisi tumekanyaga blanketi ati ni usiku, wanyama wametoka nje. Ati ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu. Wana simba kuguruma wakitaka mawindo, ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Wakati imefika usiku huo umelala, wao wanyama wanatoka nje, wanaanza kutambaa. Simba anatoka nje akitafuta chakula chake kwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni Mungu ulisha hata hao simba. Bwana apewe sifa. Amen. Ati jua la chomoza, wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Bwana asifiwe. Amen. Asubuhi inafika, wanyama wanarudi kulala, mwanadamu anaamka anaenda kazi zake. Bwana asifiwe. Amen. And this cycle inaendelea. Bwana asifiwe. Kazi yake Mwenyezi Mungu. Ati hebu soma kwa Jehova nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte, o mothe ũmarutĩte na wara, thĩ nĩ kũiyũra ĩiyũire ũrĩmi waku. Ati Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote, pia dunia imejaa mali zako. Bwana asifiwe.
Jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia. Bwana asifiwe. Kila mahali ukiangalia imejaa hekima ya Mwenyezi Mungu. Vile mti umemea ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Vile upepo unavuma ni hekima yake Mungu. Maji, mvua kunyesha, hiyo yote ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Wanyama kuzaliwa, wanyama kwenda nje kutafuta kuwinda na kutafuta chakula chao, hiyo yote ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Usiku na mchana, mwezi, nyota na jua, yote ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Na hata mtunga Zaburi anasema kwamba ati Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako. Ni mengi Mungu ametenda. Hatuwezi hata kuhesabu yale yote Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Hebu endelea. Riri anirio iria oguo rinenehete na rikarama thiini wario kwi indo iria ciongoyaga itangigerereka, nyamu ikuo nyinyi ona tene, nyamu ikuo nini ona nene, nikuo marikabu ithiagira, nyamu iria itago Leviathani nikuo iria wombire ituhage kuo. Bwana asifiwe. Bahari iko kule, kubwa na upana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Bwana asifiwe. Bahari, kusema kweli, kuna wakati ukifika uangalie bahari unaona umefika mwisho mahali nchi imefika, alafu unaona tu blue, ni bahari. Bwana asifiwe. Bahari ni kubwa kwa sababu inasemekana kwamba hata bahari ukiangalia area yake ni kubwa kuliko hata area ya nchi. Bwana asifiwe. Bahari ni kubwa zaidi. Na huyu mtunga Zaburi bado anazidi kusema ati bahari iko kule, kubwa na upana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika. Vile vitu viko baharini ni vingi sana, haviwezi kuhesabika. Na hata siku ya leo wanasayansi wanasema kwamba vile vitu vimo ndani ya bahari, wanyama wale wote wako ndani ya bahari, ni wengi kiwango kwamba mwanadamu anaelewa zaidi kuhusu mwezi na nyota na yale mambo yako juu. Wanaelewa mengi hayo kuliko bahari. Ni kusema baharini kuna kwingi watu hata hawaja explore, hawajaangalia. Bwana asifiwe. Bahari ni kubwa, binadamu hajaweza kuangalia kote. Bwana apewe sifa. Unajua hapa Kiambu unaweza sema nimekuwa kote Kiambu, lakini hakuna mwanadamu atasema nimekuwa kote kwa bahari, nimeona vile kuko na nimeona wanyama wote. Sababu inasemekana kila wakati wao gundua mnyama mwingine mpya hawajawahi muona tena. Bwana asifiwe. Kuonyesha vile bahari ni kubwa. Na mtunga Zaburi ananena kuhusu vile. Bwana asifiwe. Ati bahari iko kule, kubwa na upana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika. Vile vile wanasayansi wanasema hawajui hata wanyama ni wangapi kule. Bwana apewe sifa. Sababu kila wakati wanagundua mnyama mwingine mpya. Na hii yote, ndugu na dada, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Kuna viumbe vidogo sana na wengine wakubwa sana. Bwana apewe sifa. Viumbe wale wako kwa maji wanafanya ndovu akae kama kuku kwa udogo. Bwana asifiwe. Sababu ni viumbe ambao ni wakubwa zaidi ya ndovu. Bwana apewe sifa. Ati ndimo zipitamo merikebu, ndimo alimo Leviathani, uliyemuumba acheze huko. Bwana asifiwe. Mungu ameumba mpaka mnyama mkubwa anaitwa Leviathani ambayo anacheza kule kwa maji. Kwa hivyo Mungu akimwangalia anaona huyo mnyama akicheza kwa maji ambayo Mungu aliumba. Bwana asifiwe. Amen. Ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ati hao wote umesoma tulizana. Soma tulizana. Ici ciothe nowe irongoragĩria nĩguo ũcihenge irio ciacio o ihinda rĩacio rĩakinya. O kĩrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga, ũkumbatũragia guoko igakĩhũna wega waku. Ningĩ ũkahitha ũthiũ ũcio igagĩcanjama, ũcokagĩra mĩheho yacio igakua, igacoka rũkũngũ-inĩ rwacio. Gũtũma ũtũmaga roho waku, nacio igakĩgĩa, ũthiũ wa thĩ ũgakĩwana kahĩa.
ati wewe, hao wote wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wote. Hao Leviathani wako kule ndani, hao wanyama wakubwa, wanyama wadogo, kila mnyama, ati wao wote wanakungojea uwape chakula chao. Bwana asifiwe. Amen. Hao unajua ni wanyama ambao sisi hata hatuwezi kuhesabu, na wote wanangoja Mungu awape chakula chao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiangalia, najua leo ule amekula, Leviathani amekula, huyu simba ule. Bwana asifiwe. Mungu, ndugu na dada, sio kama wewe na mimi, sio mwanadamu. Ukijaribu kuangalia ukuu wa Mungu utafika mahali mwisho mpaka useme nimeshindwa na usarenda. Bwana asifiwe. Wacha vile tunajidanganya kwamba tunajaribu kuelewa dunia ilivyo. Bwana asifiwe. Ni mengi Mungu ameumba. Ukuu wake hauwezi linganishwa na binadamu. Yale mambo ametenda sio mambo ya kawaida. Bwana asifiwe. Yeye sio kama wewe na mimi. Mahali sisi tunashindwa, yeye anaweza. Mahali sisi tunaona impossible, yeye anasema ni possible. Bwana asifiwe. Ati hakuna kitu kigumu machoni pake. Hao wote wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. When it's lunch time wanataka chakula. Amen. Wakati wa kula wanataka kula, na wanataka kula kutoka kwake Mungu. Bwana asifiwe. Hakuwaumba wewe uwalishe. Bwana asifiwe. Hakuwaumba sababu wewe ni mwanadamu ati wewe ndio uende kwa mfuko wako tajio ngorele chipa ile ya nyama. Bwana asifiwe. Ama kushika hii pesa ile ununulie ndogo mboga. Bwana asifiwe. Enda utafikia Leviathani miguu kama fulani akuli ashike. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anawalisha. It's not even your responsibility kuwalisha. Ni ule aliyowaumba anawalisha wote sababu ni wake, ni viumbe vyake. Bwana asifiwe. Na hatujaongea kuhusu kiumbe chake ambacho ni mwanadamu. Yule alipenda zaidi. Bwana apewe sifa. Mungu ni upendo. Mungu ni mkuu. Mungu hujali. Hata wao wanyama wadogo ambao sisi hatujui wako, anawajali. Na anawapa chakula wakati wake. Ati wewe huwapa wao wanakiokota. Anawapa chakula, wao wanaokota. Kwa hivyo ukiona wanyama wameenda huko ni kuokota kile Mungu amewapa. Bwana asifiwe. Unajua vile unaweza tupia kuku chakula waokote. Hivyo ndivyo amewapa wanyama chakula, nao ni kuokota, wanaokota kile Mungu amewapatia. Ati wewe waukunja mkono wako. Kwa hivyo akiwapa amekunjua mkono. Bwana asifiwe. Alafu mtunga Zaburi anasema wewe hukunja mkono wako. Wao wewe hukunjua mkono wako. Yaani kukunjua mkono wako. Wao wanashiba mema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hukunjua mkono, kuwafungulia mkono hivi, wanyama wanashiba mema. Wewe waficha uso wako, wao wanafadhaika. Bwana asifiwe. Mungu akikunjua mkono wake wanashiba mema. Akificha uso wake wanafadhaika. Bwana asifiwe. Wanyama wa mwitu wanafadhaika wakati Mungu ameficha uso wake wasimuone. Sababu yeye ndiye anawapa chakula chao cha kila siku kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Amen. Ati waiondoa pumzi yao wanakufa. Bwana asifiwe. Mungu akiondoa pumzi kwa wao wanyama, wao kufa. Na kuyarudia mavumbi yao. Bwana asifiwe. Leviathan ambao wanarukaruka kwa maji, wao wanyama wote ambao wako huko, akitoa pumzi wanakufa, wanarudi kwa vumbi. Bwana asifiwe. Amen. Waipeleka roho yako wanaumbwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tena akipeleka roho yake, wao walikufa wanaumbwa tena. Wanarudi wanajaa kwa nchi na wanacheza. Bwana asifiwe. Amen. Wewe tena rudia hapo tena. Wewe wakunjua mkono wako wanashiba mema. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hakika
ni Mungu ambaye ni mkuu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Huyu Mungu ambaye tunaomba ni Mungu mkuu. Mara mingi hatuangalii, hatujui, tunatembea tukifikiria tu kile yale mambo yanatukumba, lakini hatuchukui wakati kujua huyu ni nani yuko pamoja nasi. Hatuelewi ni nani huyu ametuita kwa kila mtu kwa jina lake. Ni nani huyu amekushika mkono anakuambia trust me my son or my daughter. Hatuelewi ni nani huyu ametubeba mkononi mwake na anasema sitajawaacha. Niko pamoja nanyi until the end. Bwana asifiwe. Hatuelewi ni nani huyu ambaye ametushika na tuambia wacha hata kuogopa kuhusu watoto wako, mimi nitawajali. Bwana asifiwe. Unaona ni kama kazi ngumu yeye kuchunga watoto wako, ilhali anachunga wanyama hata wewe hujawahi waona na hujui they exist. Hata wanasayansi hawajawahi kupiga picha wakasema ona huyu mnyama. Bwana asifiwe. Na wanaishi na kila siku wanalishwa na huyo Mungu chakula chao kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Huyo ndio huyo Mungu yuko pamoja nasi siku ya leo. Hatumuelewi ni nani ametushika mkono. Bwana asifiwe. Na ndio unaona tunafika wakati tunamjaribu kumwambia wacha kwanza nijitafutie, wacha nijisaidie. Nitagaida raho taretenyie nijisaidie mwenyewe. Bwana asifiwe. Unasahau ni Mungu ambaye ameshika ulimwengu wote mkononi mwake. Bwana asifiwe. Kila mnyama anapumua kwa sababu yake. Akikunjua mkono wake ni mema juu ya ulimwengu. Akificha uso wake ni kufadhaika kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe. Yeye ndio uchukua pumzi, mnyama anaanguka anarudi kwa vumbi. Yeye ndio utuma roho wake, wanyama wanaumbwa tena. Bwana asifiwe. Na anabadilisha uso wa nchi. Mahali palikuwa pamekauka unaanza kusikia ndege wakipiga ndugu, wakianza kuimba tena. Bwana asifiwe. Ni kazi yake Mungu. Dunia ni yeye ameumba. Hatuamki kila asubuhi kujaribu kupiga na nyundo mahali pamebomoka. Kazi yake ni perfect. Bwana asifiwe. It doesn't need mwanadamu kwenda kurekebisha au kutengeneza. It is perfect as it is. And it is forever. Kile ameumba. Kile ameumba kikae kinakaa kulingana na uwezo wake. Bwana asifiwe. Na ati huyo ndio anatuambia niko pamoja nawe. Na hatumwamini. Bwana asifiwe. Huyo ndiye anakuambia nitaponya hiyo ugonjwa. Na tunakosa kuamini. Bwana asifiwe. Amen. Ananena tunaona ni kama mchezo, ni kama mzaha. Bwana asifiwe. Hebu uliza Leviathan anakuambia mtitie kwa zakana gai hiyo. Bwana asifiwe. Sisi tumelishwa na hata tufanye kazi. Bwana asifiwe. Wanyama wao wote wanaweza kubadilika waambie binadamu acha mchezo. Wewe unanenewa na Mungu. Amen. Hebu acha kucheza. Amen. Sababu yule amekushika mkono hakuna kama yeye ulimwenguni mzima. Nowhere in the universe. Bwana apewe sifa. Amen. Huyo ambaye anajivika light. Mavazi yake ni mwangaza. Bwana asifiwe. Ati tunaona Yesu mwana wa Mungu ambaye ndio neno. Tunaambiwa kwamba in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Kwa hivyo aliposhuka ni yeye. Bwana asifiwe. Ambaye kwa mlima mavazi yake ilibadilika akaonekana mavazi yake ya kweli. Bwana asifiwe. Ambayo ni hiyo light ambayo mtunga Zaburi ananena kuhusu. Bwana apewe sifa. Na ndio yeye anasema niko pamoja nanyi watoto wangu. Amen. Hakuna hii sisi vile tuko hapa hii ni namba kidogo sana. Hata ukaambia Mungu niko na sherehe kubwa adore victory meho. Bwana asifiwe. Ataangalia kulingana na wale watu analisha hii ni idadi kidogo. Hao ni watu kidogo sana. Bwana asifiwe. Hii hata sio hiyo hata haizi panga kulisha hawa sababu hii ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe. Ikiwa wale watu wanalishwa ni wengi na je sisi ambao ni wadogo ambao tunajali kuhusu kesho yetu ambao tunaogopa kuhusu vile mambo inaendelea ulimwenguni. Na anatuambia trust me. Have faith in me. Nitakutendea Bwana. Usiogope, usifadhaike. Mimi Mungu wako niko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Ikiwa yeye anatuhakikishia yu pamoja nasi, ndugu na dada, ni nini nyingine tutaogopa duniani? Bwana asifiwe. Amen. Wote wale yeye anachunga ni wengi. Bwana asifiwe. Na sio sisi tu, ni wengi amewapa hiyo ahadi. Na hakuna mzigo mzito kwake Mungu. Amina. Bwana asifiwe. Na ukiangalia kile anaomba kimfurahishe.
anaomba Leviathan acheze kule amfurahishe, ndege waimbe wamfurahishe, nasi tumwimbie, tumtukuze, tumfurahishe. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hakika hakuna jambo Mungu hawezi kututendea. Ndugu na dada, hebu soma katimani. Iriwa Jehova urotura tene ona tene, Jehova arokenagira mawira maria arutite. Owe ucio uringagia thĩ ritho, nayo ĩgathingitha, ahutagia irema nacio ikoima ndogo. Bwana asifiwe. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Aitazama nchi inatetemeka. Aigusa milima inatoka moshi. Bwana asifiwe. Ati anatazama nchi inaanza kutetemeka, anagusa mlima unatoa moshi. Bwana asifiwe. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Na aufurahie matendo yake. Bwana asifiwe. Amen. Hebu ndugu na dada, tuanze kufika wakati tufikirie kuhusu kumfurahisha Mungu wetu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tuache kuteta. Tuache kulalamika kila wakati. Tuache kuona ni kama Mungu ametutupa. Bwana asifiwe. Amen. Yu pamoja nasi. Amina. Whatever njia ile anakupitisha, hebu muamini. Mahali popote upo, hebu muamini. Mshike mkono. Bwana apewe sifa. Amen. Ati akitazama nchi inatetemeka, akigusa milima inatoka moshi. Wakati wa Musa mlima ulikuwa unatoka moshi mpaka watu wanaambiwa msikaribie huo mlima. Bwana apewe sifa. Amen. Hebu endelea. Gutura nyinagira Jehova hikwere yothe guikara ndi muoyo. Ngai wakwa ri ndimuinagira kimugocaga hindi ria yothe ndiho. Macurania makwa marogia na murio hariwe. Niĩ rĩ nĩ Jehova ndĩrĩkenaga nĩ ũndũ wake. Arĩa ehia maroninwo marinduke gũkũ thĩ. Andũ aganu rĩ mage gũcoka kũgĩa. Ngoro yakwa no kĩgathe Jehova, gocai Jehova. Amen. Ati nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Hebu na iwe ombi letu siku ya leo. Ati nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Bwana asifiwe. Ni sasa tumwimbie. Ni sasa tumshangilie. Bwana asifiwe. Ni sasa kila jambo hata kile kinaitwa kutafakari kwetu kuwe kutamu kwake Mwenyezi Mungu. Wacha akiangalia mafikira zetu afurahishwe. Akiangalia kile kinaendelea ndani ya mafikira zetu imfurahishe akiwa Mungu. Kile kiko ndani ya mioyo yetu wacha na kimfurahishe akiwa Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Mtunga Zaburi anasema kwamba nitamwimbia maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Kwa hivyo he's making a decision, nitamfurahia Bwana. Bwana asifiwe. Tiate nikiona hii nitafurahi. He already anasema nitamfurahia. Kwa hivyo come what may, nitafurahia Bwana. Kuwe na mvua, kuwe na jua. Kuwe kumekauka, kuwe kumekaa aje, nitamfurahia Bwana. Wacha iwe decision ndani ya mioyo yetu ya kwamba tutamfurahia huyu Mungu. Ukiona hakuna jambo lingine, hebu kumbuka wanyama wa bahari. Kumbuka wale simba wako kule. Kumbuka hiyo kazi yote ametenda na umfurahie akiwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba anataka kuangalia kiumbe chake na kiumbe chake kimfurahishe. Hebu tumfurahishe kama viumbe vyake. Amina. Ati wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Bwana apewe sifa. Amen. Na hakika alituma mwanao pekee aje aokoe wanadamu kutoka kwa dhambi. Bwana asifiwe. Ili tuweze kumfurahisha Mungu wetu. Ati nafsi yangu umhimidi Bwana. Bwana asifiwe. Hebu ndugu na dada tumfurahie huyu aliyetuumba. Hakuna mwingine duniani anakupenda kama vile Mungu anakupenda. Amina.
Hakuna anayekujali kama vile Mungu anakujali. Amina. Mwingine atakuita rafiki yake sababu amekuona ukiwa. Ndiyo. Lakini Mungu alianza na wewe kabla hata haujakuwa idea kwa akili ya mtu yote. Amina. Kabla hata wazazi wa decide ati wacha tupate mtoto na akiwa kijana tutamuita hivi na akiwa msichana tutamuita hivi. Before you are even an idea, alishaanza kazi yake. Bwana asifiwe. Amen. Huku Leviathan anakula nao anaruka kwa maji, lakini hapa anachora Irungu. Hapa anachora Pastor Joyce. Hapa anachora Wadeni. Bwana asifiwe. Hapa anajua Anderson ambaye atakuwa kwa mara nyingi kwa mlango kanisani. Bwana asifiwe. Kabla hata uwe unaanza kazi yako. Bwana asifiwe. Alafu amekuweka duniani. Ati Leviathan wakicheza na ndege wakiimba, sasa aone wewe kiumbe chake ukimfurahisha. Nafsi yangu mhimidi Mungu. Nafurahi kwa leo na Bwana wangu. Haleluya.